Somo tulilonalo linasema pokea upako wa kukuandaa kwa ajili ya kesho yako. Pokea upako wa kukuandaa kwa ajili ya kesho yako. Pokea upako, maana yake upako wa Roho Mtakatifu. Pokea upako wa kukuandaa kwa ajili ya kesho yako. Pokea upako wa kukuandaa. Pokea upako wa kukuandaa kwa ajili ya kesho yako. Na lengo kubwa likiwa ni kukusaidia kujua au kuyajua maeneo ambayo upako wa Roho Mtakatifu unalenga kukuandaa kwa ajili ya kesho yako. Kuyajua maeneo ambayo upako wa Roho Mtakatifu unalenga kukuandaa kwa ajili ya kesho yako. Kwa ajili ya kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari tuliopewa kutembea pamoja nayo katika siku hizi 5 ni Kumbukumbu ya Torati sura ya 2. Mstari wa 1 mpaka wa 3. Kumbukumbu ya Torati sura ya 2. Kuanzia ule mstari wa 1 mpaka wa 3. Na maneno yake yanasema, ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha. Geukeni upande wa kaskazini. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka ni mistari tuliopewa pia somo la Arusha. Si mnakumbuka? Na msisitizo ulikuwa kwenye ule mstari wa 3. Mlivyouzunguka mlima huu vyatosha. Katika somo hili msisitizo uko katika muunganiko wa mstari wa 1 na mstari wa 3, katika maneno yale ambayo unaona anaanza anasema tukageuka. Alafu ule mstari wa 3 Mungu akasema na Musa akamwambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha. Geukeni upande wa kulia wa kaskazini. Geukeni upande wa kaskazini. Unapotizama hayo maneno mawili yalivyojitokeza, haya kujitokeza tu kiuandishi, yamejitokeza yakiwa na sababu ya msingi kubwa. Tukageuka. Geukeni upande wa kaskazini. Ondoa lile neno geukeni lile la mstari wa 3. Alafu tizama ule mstari wa 1, tukageuka. Alafu ondoa maneno yote yaliyoko pale katikati. Unganisha na yale maneno ya mwisho ya mstari ule wa 3. Upande wa kaskazini. Kwa hiyo unakuta neno likisema tukageuka upande wa kaskazini. Bwana Yesu asifiwe. Niseme neno kidogo ambalo nililisema Moshi, na nitaendelea kulirudia mpaka ingie ndani yako uweze kuelewa. Ukitaka kupata kitu ambacho Mungu anataka upate ndani ya kitu kilichoandikwa cha kwake, iwe ni Biblia, ni vitabu watumishi wanaandika, kumbuka jambo hili. Hata kama ukiona mtu anaandika, hata unaposoma message, jifunze hili. Usisome alichoandika. Soma alivyoandika alichoandika. Ngoja nirudie tena. Usisome
alichoandika. Soma alivyoandika, alichoandika. Utapata ujumbe uliomo ndani ya kitu alichoandika. Ukisoma tu alichoandika, utajua alichoandika, utajua ujumbe nyuma yake. Ni sawasawa na maandiko yanavyotuambia juu ya kusema. Mungu anasema mara moja, sisi tunatakiwa kusikia mara mbili. Husikii tu alichosema, unasikia alivyosema, alichosema. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbinu ya jikoni hii ambayo Mungu alinipa miaka kadhaa iliyopita, na imekuwa msaada kwangu miaka na miaka kupata ujumbe ulioko ndani ya kitu kilichoandikwa au kitu kinachosemwa. Fuatilia hili, litakusaidia kila wakati, kila wakati, kila wakati. Na ndio maana ninaposoma kwa mfano kwenye Kumbukumbu ya Torati, ninaangalia kila kitu kilivyoandikwa. Ukioni tu kimeandikwa kama kilivyoandikwa, ndani ya yule anayekiandika amebeba ujumbe ndani ya hicho kitu alichokiandika, lakini ujumbe wake hajauweka kwenye kile alichokiandika. Ujumbe wake ameuweka kwa namna alivyoandika. Tunaenda sawa? Okay, ngoja nikupe mfano mwingine. Sijajua kama nitapita hapo, lakini nataka nikuonyeshe tu kitu kimoja. Angalia kwa mfano mstari wa pili, wa kwanza. Yale maneno ya mwisho anasema hivi: tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Umeona hiyo? Asangalia mstari wa pili. Bwana akanena akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha. Angalia ule mstari wa kwanza, tukawa katika kuizunguka milima, plural, wingi, milima. Anaposema mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, anazungumzia mlima mmoja. Sasa ukisoma haraka utafikiri ya hata Yesu, hata Mungu alikuwa anazungumza nao juu ya kwamba mmezunguka milima hii vyatosha. No, alikuwa anasema juu ya mlima mmoja. Sasa kwa sababu hujasoma alivyoandika, huwezi kujua ujumbe ulioko ndani yake. Ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Anapomwambia ule mstari wa pili, anamwambia Musa, Bwana akanena akaniambia, mlivyouzunguka. Okay, kwa nini Biblia isiseme tu Mungu akasema akawaambia? Kwa nini aseme Mungu akanena akaniambia, alafu alipokuwa anazungumza na Musa ghafla anazungumza juu ya watu wote, mlivyouzunguka mlima huu? Unajua maana yake nini? Anamwambia Musa, na wewe hata kama ni kiongozi unazunguka mlima, upeleki watu mahali popote. Lakini ukiusoma haraka usikuona hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kueleza hii siri itakusaidia. Itakusaidia. Saa nyingine watu wanaponiuliza, wewe una Biblia ile ile au una Biblia nyingine? Mbona unaona vitu kwenye mistari ambavyo wengine hatuoni? Mlisikia Moshi nikizungumza, mtu ambaye alienda kwa mama akimwambia, unaweza ukaniibia Biblia yake? Mama akamuuliza, unataka Biblia ya baba ya nini? Kwanza imechoka, amekoroga kila mahali, sijui hata kama utaelewa. Akasema, mama, nataka kucheki tu kama ni Biblia hizi ambazo wote tunasoma. Mbona anaona vitu kwenye mstari ambavyo hatuoni? Sasa mimi nakupa maarifa angalau kidogo ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kusikia lazima usikie mara mbili. Lazima usikie mara mbili. Ile kusikia ya kwanza inakupa kusikia kilichosemwa. Ile kusikia ya pili inakupa kusikia kilivyosemwa, na ndiko kumeficha kuelewa.
Ndio maana usiposikia alivyosema, huwezi kuelewa anachosema. Utasikia alichosema, lakini huwezi kuwa na ufahamu alikuwa anataka ujue nini. Karabashako. Nilitaka upate hii picha kidogo kwa sababu mahali tunakoelekea ni kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wakati ananionyesha hivi vitu akiniambia, tazama hayo maneno mawili, tukageuka, geukeni. Unaona nini? Unaona nini? Ili nichukua muda na kuanza kutafuta ndani ya mistari, ndani ya Biblia. Nilishangaa sana kukuta ndani ya Biblia maneno hayo yakiambatana, yakifuatana. Kugeuka mara mbili yanajitokeza, au mara tatu yanafuatana. Nilianza kuyatafuta ndani ya Biblia nikayakuta. Nilishangaa sana kitu nilichokikuta. Kuna maana nyingi ndani yake, lakini moja wapo Roho Mtakatifu akaniambia kujiandaa, ili kujiandaa kwa ajili ya kesho yako. Sasa unaona, watu wamesikia nilichosema, hawajasikia nilivyosema. Na kwa sababu hiyo hawajaelewa nilichosema. Kujiandaa, ili kujiandaa. To prepare, in order to prepare for your tomorrow. Wengine bado hawajasikia. Ngoja nijaribu hivi. Ukienda sekondari, unaenda form 1, kuna kozi sasa hivi zimeandaliwa na masomo, wanasema pre-form 1. Unajua kazi ya yale masomo ni kujiandaa, ili kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawamfundishi masomo ya form 1, ingawa wanasoma masomo ya form 1. Kazi ya yale masomo ni preparation, kumwandaa ili kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho watu wengi sana hawajajua, ni kipindi ambacho Mungu anakitumia kumwandaa mtu kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kesho yake. Na kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu anapotumwa kwa ajili ya kipindi hicho, tutakuja turudi hapo kadri tunavyoendelea hizi siku kidogo kidogo. Kama mtu hajui kile kilichoko mbele yake na kwa nini Roho Mtakatifu amekuja jinsi alivyokuja, hataelewa kwa nini amekuja, au atafikiri amekuja kwa sababu anayofikiri yeye. Kumbe Roho Mtakatifu amekuja kwa ajili ya kazi nyingine kabisa. Na kwa sababu hiyo utakuwa unasoma darasa. Mungu ananibadilishia, anasema anza kusoma uchumi. Alafu nikasema hii miaka yote nilichokuwa nasoma nini? Sijawahi kusoma uchumi. Siujui. Sina background ya form 1, sina background ya O level, sina background ya A level kwenye uchumi. Mungu ananiambia soma uchumi. Ilinichukua muda mrefu sana kuelewa kwamba ule muda wa kusoma sayansi haukuwa wasted. Alikuwa anani prepare kwa ajili ya kuprepare kwa ajili ya future iliyokuwa mbele. La sivyo nisingeona sababu ya kunikalisha miaka yote hiyo nasoma sayansi, alafu ghafla nanyang'anywa, napewa somo lingine ambalo sikulifikiria. Wengine bado hawajasikia. Ngoja nijaribu kutoka huko. Mungu akikupa somo si kwa ajili ya kupata kazi. Mungu akikupa somo sio kwa ajili ya kufaulu tu mitihani, sio tu kwa ajili ya kazi. Ana sababu kubwa pana kuliko hiyo. Ni kweli inaweza kukusaidia ukapata kazi. Usipopata kazi usije ukafikiri umepoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kwa hiyo wakati Mungu anawasemesha hawa wana wa Israeli, alikuwa anazungumza nao ya kwamba nataka kuwakumbusha, kesho yenu haiko Misri, nikawatoa Misri. Kesho yenu haiko jangwani, sina mpango wa nyinyi kukaa huko. Kesho yenu iko Kanaani, lakini sio kila Kanaani. Mnahitaji kujiandaa kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kesho ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Okay, ngoja tuangalie eneo moja leo. Tuangalie eneo moja. Upako wa Roho Mtakatifu unavyokubadilisha wewe kwanza kabla Mungu hajakupa kesho yako. Upako wa Roho Mtakatifu unavyokubadilisha wewe kwanza kabla Mungu hajakupa kesho yako. Tutamsoma sana Daudi, huku tukirudi pia kwa Wayahudi kwenye ngazi hiyo wakiwa na Musa. Lakini uweze kuelewa, ili uweze kuelewa juu ya upako wa kimaandalizi, lazima uanze kwa Daudi. Kungine uweze kuona vizuri, lazima uanze kwa Daudi. Upako wa Roho Mtakatifu unavyokubadilisha wewe kwanza kabla Mungu hajakupa kesho yako. Tuangalie mfano wa kwanza, mfano wa Daudi. Twende kitabu cha Samuel wa kwanza, sura ile ya 16. Samuel wa kwanza 16, mstari wa kwanza na wa 13. Samuel wa kwanza 16, mstari wa kwanza na wa 13. Ule wa kwanza unasema, Bwana akamwambia Samuel, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Jaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehem, maana nimejipatia mfalme katika wanao. Unajua kilichotokea? Angalia mstari ule wa 13. Ndipo Samuel akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samuel akaondoka akaenda zake Rama. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaeleza kilichokuwekwa hapo, twende kwenye Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya pili. Samueli wa pili sura ya pili, ule mstari wa kwanza na wa 4. Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza na wa 4 inasema, ule mstari wa kwanza unasema, ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, ni upandie mji wowote wa Yuda? Bwana akamwambia, haya panda. Daudi akasema, ni upandie mji upi? Akasema, Hebron. Kwa hapo katikati tunaona akienda Hebron. Mstari wa 4 akiwa Hebron, basi watu wa Yuda wakapanda wakaenda, maana yake walienda Hebron. Biblia inazungumza juu ya kumpaka Daudi mafuta awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda. Tunaenda sawasawa? Tunaenda sawasawa? Tunaenda sawasawa? Okay. Sura ya 5. Sura ya 5. Sura ya 5 mstari ule wa kwanza na wa 3. Mfalme wa Samuel wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza na wa 3. Anasema, ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebron, wakasema naye wakinena, tazama, sisi tu mfupa wako na nyama yako. Ule mstari wa 3 inaeleza kilichotokea. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebron, na mfalme akapatana nao huko Hebron mbele za Bwana,
wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Sasa ukiendelea pale mstari wa 4 na wa 5 unasema kitu kigumu kidogo. Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 40. Huko Hebron alitawala miaka 7 na miezi 6. Na katika Yerusalemu alitawala miaka 33. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ukijumlisha miaka 7 na nusu ukajumlisha na 33 unapata ngapi? 40 na ngapi? Na nusu. Lakini Biblia inasema alitawala 40. Nusu ilienda wapi? Hicho ni kitendawili, endelea kukaa nacho. Tutaangalia tu polepole, na itaka uone namna ya kusoma walivyoandika. Usisome tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Okay. Kwenye ule mstari wa 4 na wa 5 umeandika kitu kingine ambacho wengine hawakifuatili kwa karibu. Biblia inasema alitawala miaka 40. Miaka 7 akiwa Hebron. Miaka 33 akiwa Yerusalemu. Kwa hiyo kama ufalme ameanza kuwa mfalme kutokea Hebron, inamaanisha nafasi yake ya kuwa mfalme sawa sawa na wito wake ilikuwa inaanza Hebron. Kama ilikuwa inaanza Hebron, imeanza wakati amepakwa mafuta mara ya pili. Alafu na Yerusalem, upako wa kwenda nao Yerusalem amepakwa akiwa amemaliza miaka 7 na nusu Hebron. Kwa hiyo huo ni upako wa pili na wa tatu. Ule upako wa kwanza ulikuwa wa nini? Na ukisoma kwenye Biblia, tutakapokuwa tunaendelea hapa, tutakuonyesha na jinsi ambavyo Biblia inaweka upako na kazi yake kinyakati. Upako wa Hebron aliopata Hebron ulikuwa ni wa kumsaidia miaka 7 na nusu. Baada ya pale anahitaji upako mwingine wa kumsaidia akiwa Yerusalemu miaka 33. Upako ule mwingine aliopata nyumbani kwa babake ulikuwa wa nini? Kasome Biblia yako vizuri. Biblia inazungumza, kurudi kwenye ile Samueli wa kwanza sura ya 16. Ukasome mstari ule wa kwanza, na ukasoma tena ule mstari wa 13. Kasome tena uone. Mungu anamwambia Samuel, nimejipatia mfalme nyumbani kwa Yese katikati ya watoto wake. Hakumtaja jina. Chukua pembe yako na mafuta, nenda kamtie mafuta awe mfalme. Na unaenda unasoma Biblia inasema alipopakwa mafuta, nguvu za Mungu zilikuja juu yake. Nguvu za Mungu zilikuja juu yake. Na wakati Samuel alipogundua ya kwamba nguvu za Mungu zimeshakuja juu yake, kasome Biblia yako, Samuel aliondoka. Hallelujah. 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 Ule upako wa kwanza ulikuwa wa nini? Ule upako wa kwanza ulikuwa wa maandalizi kwa ajili ya kumwandaa kwa kile kilichoko mbele. Upako wa maandalizi, kumbuka hii itakusaidia. Upako wa maandalizi una focus kwenye power, kwenye nguvu. Ndio maana upako wa kwanza alioupata nyumbani kwa babake Samuel alipomfuata, unaona msisitizo uko kwenye nguvu zilizomjilia alipopakwa mafuta. Unaenda kwenye Hebron, unaona msisitizo wa mafuta yale haukuwa nguvu,
Msisitizo wa mafuta yale ulikuwa upeo na upana wa assignment. Kabila moja, Yuda. Unaenda Hebron, anapakwa mafuta mara ya pili, lakini awe mfalme juu ya kabila 12. Focus haiko kwenye nguvu, focus iko kwenye upeo na upana wa assignment. Raiba shakorobosika. Ya Mungu anawapenda sana. Mungu anawapenda sana. Umesikia nilichosema? Ya Mungu anawapenda sana. Nasema hii kwa sababu si kila mtu anayetembea katika dunia hii anapata vyakula kama hivi. Na sisi hatukupata kwa staili hii kwamba unaketi mahali unasikiliza mtu akikufundisha. It was a fight. Ni kama vile unatafuta ndani ya msitu peke yako. Unaanza kutafuta namna ya kuunganisha doti pale na pale na pale. Alafu Mungu anakutengenezea kitu. Hebu twende Zaburi ya 78, mstari wa 70 na 71. Zaburi ya 78, mstari wa 70 na 71. Inasema hivi: akamchagua Daudi mtumishi wake, akamuondoa katika mazizi ya kondoo, nyuma ya kondoo wanyonyeshao alimuondoa, awachunge Yakobo watu wake, na Israeli urithi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie tena. Akamchagua Daudi mtumishi wake, akamuondoa katika mazizi ya kondoo, nyuma ya kondoo wanyonyeshao alimuondoa, awachunge Yakobo watu wake, na Israeli urithi wake. Karabashako. Ameanza kuwatawala lini Israeli? Kwenye upako wa 3. Upako wa pili wa Hebron ilikuwa ni kujiandaa ya pili. Mungu anakuandaa ili kujiandaa. Hamujanisikia ninachosema? Mungu kampangia huyu jamaa awe mfalme wa Israeli, kabila 12, sio kabila moja. Lakini akampa kwanza kabila moja. Akampa kabila moja. Alipokuwa anampa kabila moja, si kwa ajili ya kutawala, ni kwa ajili ya kujifunza kutawala. Huwezi kujifunzia kutawala kabila 12 wakati hata ile moja hujui. Ndio maana nimekuambia soma vizuri ilivyoandikwa. Akamchagua Daudi mtumishi wake, akamuondoa katika mazizi ya kondoo, nyuma ya kondoo wanyonyeshao alimuondoa, awachunge Yakobo watu wake, na Israeli urithi wake. Kwa akizungumza ule mstari wa mwisho, anazungumzia juu ya kabila 12. Anazungumza juu ya kabila 12. Kwa hiyo inamaanisha kile kipindi cha upako wa kwanza, wakati kinamwandaa kujiandaa, kilikuwa kinafanya kazi gani? Kumuondoa. Alikuwa anafanya kitu gani? Anabadilisha ndani ya moyo wake. Lazima kwanza ambadilishe. Anampeleka, kaangalie tofauti zilizoko, anampeleka kitu cha ajabu sana. Anahitaji kudili na moyo wake na kitu kilichoko ndani. Anamuondoa kiroho kwanza. Haisaidii sana kumuondoa kimwili, kumuondoa kuwa mchungaji wa kondoo wa babake. Lazima kwanza Mungu anze ndani. Kwa hiyo alichokuwa anafanya, ule upako ulipokuja mara ya kwanza, uliingia ndani kushughulika na yeye. Unamuondoa kwanza ndani yake, aondokane na kufikiria kuwa mchungaji wa kondoo wa babake.
na unaanza kumweka kwenye fikra za kuwa mchungaji wa urithi wa Mungu, wa Yakobo, watu wake. Nilikuwa naongea na mchungaji mmoja akiniambia kwamba huduma yako ulipokuwa unaanza zamani zile, na ulikuwa unatoa majarida ya Mana Kula Ukue Kiroho, na mimi nilikuwa napokea. Akasema nilikuwa mfanyakazi wa benki. Yale majarida yalibadilisha msukumo niliokuwa nao, nikapata kiu ya kumtumikia Mungu na kuwa mchungaji. Nimemkuta saa hiyo anakola kwenye kanisa lake alikoenda. Mimi nikamtazama, nikamkumbuka Daudi. Mungu anamuondoa kuchunga hela na kuhesabu hela, anaenda kuchunga watu na kuhesabu wale watu wa Bwana wanaokuja. Ilibidi lazima badilishwe ndani. Uwezo ukamchukua tu mtu ambaye anashughulika na hela ashughulike na vichwa vya watu. Lazima badilishwe ndani. Lazima Mungu akuondoe. Kama kesho yako sio benki, kesho yako ni kungine, lazima kwanza Mungu andae moyo wako, abadilishe moyo wako, auandae moyo wako kuwa na kesho nyingine ambayo inahitaji kitu kingine kimeandaliwa huku ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitu cha ajabu sana. Anasema hivi, nyuma ya kondoo wanyonyeshao alimuondoa. Kani nikaweka huo msisitizo kuona timing, ule muda ambao ndio alikuwa anahitajika sana kusimamia wale kondoo wanaponyonya. Na Mungu pia naye alikuwa anamwambia huu ndio muda unahitajika sana, kwa sababu hao wangu pia wanahitaji kunyonyeshwa. Utoke kwenye kuangalia umuhimu wa kitu kingine, uende kuangalia umuhimu wa kitu kingine, na hicho kitu ndio kiamue maamuzi yako. Reba shako. Kasome Biblia yako uone. Kasome Biblia yako. Mungu anamtoa kuchunga kondoo wanyama, anapeleka kuchunga kondoo watu. Unaelewa kwa nini anasema hivi kwenye ule mstari pale wa 70? Akamuondoa katika mazizi ya kondoo. Ana maana gani? Maana yake alikuwa zizi moja. Baba yake alikuwa na kondoo lakini alikuwa zizi moja. Inamaanisha kulikuwa na mazizi kadhaa. Biblia isema labda 5 au 6 au 7. Alafu anampeleka kusimamia watu wake, urithi wake. Urithi wa Mungu aliuweka kwenye kabila 12. Tufikirie mazizi ya Daudi baba yake aliyeitwa Yese, tuseme labda yalikuwa 6. Tufikirie tu. Sasa unisikilize. Ili kusimamia hao kondoo mazizi 6 unahitaji mfumo. Unahitaji mfumo. Sio swala tu la kusimamia, kuona tu kondoo wamelala, wamekula, wamenyonyeshwa, wametoka, wamerudishwa. Nani anasimamia zizi hii? Nani anasimamia zizi hii? Wanakula chakula gani hawa? Leo kuna wagonjwa wangapi? Huko tulipotoka huko kwenye malisho, kondoo yupi alikuwa na suasua kutembea? Wameshafundishwa namna ya kutizama, kama anasuasua cheki ana shida gani. Ni mjamzito, kazaa huko njiani, wana taratibu zake za namna ya kumsaidia. Alafu kale katoto akawezi kutembea, kanabebwa na mchungaji. Ni mfumo.
Mungu anamuondoa kwenye mifumo ya mazizi ya kondoo, anampeleka kwenye mifumo ya kabila 12, kwenye mifumo ya kabila 12. Sasa fikiria wewe umetokea, kesho yako inahusu mifumo ya watu 12, mifumo ya kabila 12. Umetokea kwenye mifumo ya kondoo, alafu kesho yako ambayo labda iko mwaka huu baadaye au mwaka ujao au miaka 2 ijayo ina mabadiliko makubwa namna hiyo. Uwe na uhakika miaka kadhaa kabla. Ndio maana ilimchukua Daudi miaka mingi sana mpaka kwenda Hebron. Ule upako wa kwanza alikuwa nao. Watu wengi sana wanapewa upako wa kwanza, wanasikia nguvu za Mungu, wanataka wahubiri kesho. Wakianza kuhubiri kesho wanasema wameanza kazi. Hujaanza kazi, huko kwenye mazoezi. Alafu unataka ujipange kama aliyeajiriwa. Unataka ujipange kama yule ambaye yuko kazini. Unataka na wewe ufanane na yule aliyekaa kazini miaka 20, miaka 30. Badala ya kukaa chini mbele za Bwana umsikie anachokwambia, unakimbizana tu kukopi cha mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nimekueleza iko makusudi kabisa ili uweze kuelewa. Ziko nguvu za Mungu katika semina hii za kukusaidia. Mungu aingie ndani yako akusaidie maeneo yale upate kuyajua ni maeneo gani ambayo unatakiwa kuandaliwa, na nguvu za Mungu zije juu yako, zipate nafasi ndani yako, sio ubishi, zipate nafasi ndani yako ya kufanya kila ambacho zimetumwa kufanya. Usizipangie kazi. Roho Mtakatifu anapotumwa kwako ameshapangiwa kazi, anajua assignment anayotakiwa kufanya. Anachotafuta kwako ni utii wako, ni usikivu wako, ili muweze kufanya kazi pamoja. Ndio maana anatumwa hukuenda kuapply kwamba Mungu ninahitaji nguvu kwa ajili ya kukutumikia. No, Mungu anapokuita kuna nguvu zimeshaandaliwa tayari kwa ajili yako. Kuna nguvu kwa ajili ya kukuandaa. Kuna nguvu kwa ajili ya kukupeleka kidogo kidogo. Hawezi kukupa kabila 12 wakati hujawahi kukutana hata na kabila la kwako. Hujapata nafasi wa kuwa kiongozi. Familia ya kwako hujawa kiongozi. Daudi anatolewa pale, hata uongozi wa familia ya kwake alikuwa hana. Nafikisha nampa kabila 12. Tuangalie mfano wa mfalme Sauli. Twende kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Tuangalie mfano wa pili wa mfalme Sauli. Samueli wa kwanza sura ya 10. Samueli wa kwanza sura ya 10. Ule mstari wa kwanza na wa 6. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza mpaka wa 6. Unaweza kaendelea kusoma pale. Lakini maandiko yanasema, ndipo Samuel akatoa kichupa cha mafuta, akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utawamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Alafu anasema, kisha ishara hizi zitatokea kwako. Kwa wasomaji wa Biblia, kumbuka hili. Unapoona mstari au sura mpya inaanza kusema ndipo, kikawaida hutakiwi kuendelea na hiyo sentence. Rudi kwanza ilikotoka, kwa sababu inakuonyesha kinachofuata kimetokana na kilichotangulia.
Kwa hiyo tunarudi kwenye Samueli wa kwanza sura ya 9 ule mstari wa 27. Ule mstari wa 27. Hata walipokuwa wakishuka mwisho wa mji, Samuel anawasindikiza baada ya kuwaeleza na kwamba wale punda mliokuwa wanatafuta wamepatikana. Baba yenu tu ana wasiwasi tunakufikiri juu ya punda. Na anaendelea pale. Sasa angalia, Biblia inasema hivi. Akamwambia Sauli, mwambie mtumishi atangulie. Naye akatangulia. Bali wewe simama hapa sasa, ili nikuambie neno la Mungu. Ndipo Samuel akatoa. Angalia maandalizi ya Daudi. Alipakwa mafuta nyumbani kwa babake. No public event. Maandalizi yana kitu cha ajabu sana. Unaweza kusoma kwenye Biblia, ukasoma utashangaa sana kipindi cha upako wa maandalizi. Mungu anakifanya private, ni cha mtu binafsi na Roho Mtakatifu, na yeye alitaka yule mfanyakazi aondoke, atangulie. Kwa nini? Kuna neno la Bwana ambalo linaachiliwa kwa ajili ya huyu ndugu, kwa ajili ya kumwandaa. Akapakwa mafuta. Sasa maandiko yanaendelea pale, ule mstari wa 6. Anasema na Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu. Angalia msisitizo wa kwa nguvu. Nao utatabiri pamoja nao, nao utageuzwa kuwa mtu mwingine. Alafu ukisoma hapo utaona kitu cha ajabu sana. Utageuzwa. Okay, rudi kwenye kumbukumbu. Tukageuka. Ukitizama wewe haraka unafikiri anawageuza geographically. Asema utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Na ukienda ule mstari wa 7 unazungumza ya kwamba fanya uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nao. Cheki vizuri. Alafu ukisoma ule mstari wa 9, ule mstari wa 9 inasema Mungu akambadilisha moyo wake. Vitu vitatu unavyoona. Utakuwa mtu mwingine. Bwana atakuwa pamoja na wewe. Moyo wake ukabadilishwa. Vyote vilifanyika hajawa mfano. Unasema Mwakasege unatuambia kitu gani? Nataka tufuatane vizuri sana. Itakusaidia hii. Watu wengi sana wanapotamani Roho Mtakatifu hawafikirii kaletwa kwa ajili ya nini. Kwa hiyo kile kidogo ambacho au viwili, vitatu, vinne, vitano ambavyo utapata nafasi ya kufundishwa ukavijua, usipopanuka zaidi unabaki na hivyo tu. Na kwa sababu hiyo humpi nafasi Roho Mtakatifu afanye kila ambacho amekusudiwa kwa ajili ya nafasi yako na maisha yako. Alipokuwa anamwambia tizama ishara hizi, ziko ishara nyingi, moja hapo utatabiri. Lakini hapa cha msingi tunachotafuta hapa, anasema hivi, utageuzwa kuwa mtu mwingine. Why? Kwa sababu kesho yako haitaendeshwa na wewe. Hamjanisikia ninachosema. Nasema hivi, wewe Mungu hawezi akakupeleka kwenye kesho yako. Kesho yako inamhitaji mtu mwingine ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu wewe huwezi kuhandle kesho yako. Ulivyo huwezi kubeba kesho yako. Utaikataa, utaidharau, utaipuzia, utaichukia,
Kesho yako imeandaliwa kwa namna ambayo huwezi ukabeba peke yako. Lazima kwanza uwe a different person, uwe mtu tofauti. Kwani ni kwa sababu ni kesho tofauti, itahudumiwa na mtu tofauti. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja, cha kwanza it is to change you, anakubadilisha wewe. Usitamani Roho Mtakatifu abadilishe kesho yako kabla hajakubadilisha wewe. Lazima akubadilishe wewe, la sivyo kesho yako ikifika hutajua namna ya kuihudumia kesho yako, hutajua namna ya kuipokea kesho yako, hutajua namna ya kutembea na kesho yako. Utaiacha hapo pembeni, utaanza kutafuta zamani yako, kwa sababu ndio mtu wa zamani anamtaka. Unaitafuta zamani yako wakati Mungu amekuandalia kesho yako. Lazima kwanza ubadilike ndani, na uwezi kubadilisha. Ndio maana anasema ishara hiyo itakuonyesha ya kwamba Mungu yu pamoja nao, Bwana yu pamoja nawe. Maana yake ni kwamba kesho yako huwezi kuihandle peke yako. Kesho yako hata ukiwa na wafanyakazi wangapi, 20 30, Sauli nimekwambia mweke mbali, ili usije kaanza kufikiria kwamba atakusaidia. You are tomorrow, inamtegemea Mungu pamoja na wewe. You have to be partners, mkae pamoja, mtembee pamoja. Kesho iliyoko mbele yako si ya kwako peke yako, ni ya Mungu pamoja na wewe, ni ya wewe pamoja na Mungu. Huwezi kuingia peke yako, lazima muingie pamoja. Lakini lazima ingie ndani ya moyo wako, akubadilishe wewe, ili awe na nafasi anayoitaka huko ndani ya moyo wako. Anabadilisha moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu kesho yako inahitaji moyo uliobadilika, ili uweze kubeba kile Mungu alichobadilisha juu ya kesho yako, ambayo ulikuwa unaifikiria, lakini kumbe Mungu ameplani kitu kingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Ungetuambia sisi tungekuwa tunaishi maisha tunayoishi, tungekukatalia. Sio maisha mepesi, lakini ndio kesho yetu tuliyopewa. Na kwa sababu tumepewa kesho yetu, katikati ya vitu vingi sana, we just enjoy in the Lord. Unafurahia ndani ya Bwana. Kuna maisha ambayo tumesahau, na inatusumbua sana kwamba tumesahau. Alafu tukikumbuka tulivyoitwa, tunabaki hivyo hivyo, tunasema Mungu asante, kwa sababu wewe ndio umetuita. Unasema maisha gani? Hatujui tena kuishi kwa kuchukua nguo kutoka kwenye kabati. Tunachukuaga nguo kutoka kwenye sanduku. Wengine hawaelewi tofauti yake. Kama unachukua unavaa kila siku asubuhi, unachagua kwenye kabati yako, just enjoy it, furahia. Sisi tulisha sahau siku nyingi. Sisi tunaishi kutoka kwenye sanduku. Tukifika nyumbani hatutoage nguo kwenye sanduku. Hatujazoea. Ni mpaka saa tukitaka kusafiri ndio tunabadilisha nguo kwenye sanduku. Saa nyingine tunakuja kugundua ya kwamba tuna nguo nyingi kwenye makabati. Hatujachungulia hata labda miezi 2, 3, 4, 5. Utafikiri haziko. Kwa nini? Kesho ya kwetu inadai a different person. Inataka mtu mwingine ambaye atatembea pamoja na Bwana, ambaye atabeba hiyo kesho pamoja naye. Na Mungu asipokuandaa, mimi nakwambia kesho yake unaacha. Ndio maana lazima akuandae. Asipokuandaa, kuna mabadiliko ambayo ni magumu sana, kama vile ilivyokuwa kwa Daudi. Anamtoa kwa kondoo wanyonyesha. Unaweza kugoma na ukasema huu sio muda mzuri wa mimi kutoka, lakini hujakutana na Mungu aliyeandaa kesho yako. Kama umekutana na Mungu aliyeandaa na kesho yako, na akabadilisha, anabadilisha kila kitu, mpaka vigezo unavyotumia kufanya maamuzi. Anachotafuta ni kukuandaa kwa ajili ya kesho yako. Karabashakoroboze. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sauli aliambiwa kitu kigumu sana. Sasa utakuwa mtu mwingine, utabadilishwa, utakuwa mtu mwingine. Kwa nini nibadilishe kuwa mtu mwingine kama umekuja kwangu umenikuta mimi? Kwa nini nibadilishe?
kwa sababu kesho yako haikuhitaji wewe, inahitaji mtu mwingine ndani yako. Kwa jinsi ya nje wataona Sauli yule yule, lakini utakaposimama wanajua huyu ni mtu mwingine. Utiisho huu hakuwa nao, maarifa haya hakuwa nayo, hekima hii hakuwa nayo. This is a different person. Wametubadilishia. Niwasimulia wakati mwingine hapa, wakati mtu mmoja alinikuta tuko kwenye seminar kwenye mkoa mmoja, akatizama kwenye mabango barabarani, alafu akaja uwanjani, akaanza kuwauliza watu walioko pale uwanjani, wakawapeleka kwa watu wa timu. So huyu Mwakasege ndio aliyesoma shule fulani, ikatajwa shule tuliyosoma. Nasema hayo maswali sisi hatuwezi kujibu, labda mke wake. Kwa akapeleka kwa mama. Mama, kuna mtu hapa anadai kwamba alisoma shule na mwalimu, hebu msikilize. Mama akamsikiliza. Baba, ulisoma naye shule gani? Alipoitaja ile shule, mke wangu alikuwa anajua nimesoma hapo, akamwambia inategemea mwaka, lakini amesoma ile shule. Akasema haiwezekani. Alikataa hapo, akasema haiwezekani. Mama akamuuliza nini? Akaambia kama ni yeye tuliyesoma naye, mimi naokoka leo. Mama akasema okay, mimi nitamwambia. Ni saa hiyo, ni kabla ya lunch. Nitamwambia usiondoke hapa, ukae hapa tuone kama mmesoma pamoja. Kama mmesoma pamoja unaokoka. Akasema kabisa mama, naokoka. Akamuuliza kwa nini? Akasema Mwakasege naye mjua, hawezi kuwa na kesho hii. Tuliyesoma naye shule, haiwezekani. Mama akaja akanieleza hotelini, akajaribu kunieleza na jina. Nikasema huyu tumesoma naye. Tukaenda uwanjani, watu ndio wamefika hapo. Mama akamshikilia haraka, akamleta kwenye ofisi. Akasema ni wewe kabisa. Nikasema ni mimi. Akasema haiwezekani bwana, tunavyokufahamu sisi. Nikasema lakini ni kweli, Mungu amenibadilisha, ila nimesoma shule hiyo. Mama akamwambia hiyo story ndefu sana, piga magoti uongoze sala ya toba. Akapiga magoti, nikamuongoza sala ya toba. Tumesoma darasa moja sekondari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani ambacho hakujua kipindi changu cha maandalizi, ambacho Mungu alikuwa anabadilisha moyo wangu, anabadilisha maisha yangu, anabadilisha kuonekana kwangu, anabadilisha kujulikana kwangu, anabadilisha kila kitu. Alafu ndipo ananikabidhi kesho. Tunaenda sawa sawa. Ndio maana kama unataka kesho ya Mungu na hutaki kubadilika, ili somo sio la kwako. Sikukataze kusikiliza, unaweza kusikiliza jinsi Mungu anavyotubadilisha, lakini usitegemee Mungu atakupa kesho aliyokuandaa na hujakaa chini akakubadilisha ili utembee kwenye kesho aliyopanga. Tuangalie mfano wa mwisho, alafu tuombe. Mfano wa Petro. Mtume Petro. Luka sura ya 5. Luka sura ya 5. Mstari ule wa kwanza mpaka wa 11. Luka sura ya 5, mstari ule wa kwanza mpaka wa 11. Ni habari ambayo unaisoma mara kwa mara, lakini ukiitizama kwa sura hii itakupa picha nyingine tena. Luka 5, mstari wa kwanza mpaka wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hii ni habari ambayo
Yesu amewakuta wakina Petro asubuhi, wametoka kuvua samaki, hawajapata kitu, na akahitaji boti kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na alipomaliza akamwambia, rusha nyavu zako. Na walikuwa hawajashika kitu. Petro akasema, tumehangaika usiku kucha, hatujapata kitu, lakini kwa neno lako, kwa neno lako tashusha. Akashusha na wakapata samaki wengi, mpaka wakaita na boti za jirani. Tunaenda sasa. Na kilipotokea hicho, ghafla Petro akasema, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Angalia kitu Yesu alichomwambia kwenye ule mstari wa 10. Kwenye ule mstari wa 10 anamwambia, tangu sasa. Sema tangu sasa. Sasa angalia, kabla ya hapo anamwambiaje? Usiogope, fear not. Tangu sasa utakuwa ukivua watu. Sasa angalia, huyu jamaa mstari ule wa 11, wakaacha mitumbu yao pale. Sina uhakika kama walipeleka samaki nyumbani, lakini wakaacha, wakamfuata. Wakaendelea kumfuata, wakaendelea na hiyo huduma miaka 3. Hajawahi kuvua samaki. Mtu wameombea wenye mapepo wametoka, lakini kumuongoza mtu kwa Yesu miaka 3 wamekaa, hawajawahi. Ikaja wakati wa Yesu kusulubiwa, na Petro hakuwa na ushuhuda mzuri sana. Wakati Yesu anasema, mimi karibu ninakufa, akasema, wapi? Wapi Bwana? Unakumbuka mara ya kwanza walipobishana namna hiyo, Yesu akamwambia, rudi nyuma yangu Shetani. Hebu sema, wenzake walisikia. Sema tu hivyo hivyo, wenzake walisikia. Kwa hiyo akajua Petro ni Shetani. Lakini waliendelea naye. Kule mwishoni unaona jinsi ambavyo alimkana Yesu mara 3. Peupe. Kiasi ambacho Yesu alipofufuka anasema, kawaambieni wanafunzi wangu pamoja na Petro. Kwa sababu alimuondoa kwenye listi. Waambie tutakutana nao Galilaya. Na wakaenda Galilaya. Wamefika pale. Angalia kitu alichorudi, kuvua samaki. Yesu alimwambia, tangu sasa utakuwa unavua watu. Miaka 3 baadaye hajavua hata moja. Akasema, huyu Yesu alikuwa na uhakika na kitu anachosema. Jamani, nyinyi kama mnataka kumsubiri, msubirini. Mimi naenda kuvua samaki. Wakasema, na sisi tunaenda. Wakaongozana kwenda kuvua samaki. Yesu akatokea tena. Kasoma hiyo habari uone. Baada ya Yesu kujitambulisha, alivyojitambulisha, wakaanza mazungumzo. Baada ya kuzungumza vitu vingi, anaambia, Simon wa Yohana, akizungumza juu ya Petro, wanipenda? Sasa Bwana, unajua mimi nakupenda. Lisha kondoo zangu, chunga kondoo zangu. Alimuuliza mara 3 ili kushughulika na kukana mara 3. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Sasa fast forward. Imefika saa Yesu anataka kuondoka duniani. Maana maandiko yanasema alikaa nao kwa muda, akizungumza nao habari za ufalme wa Mungu. Alikaa nao, akazungumza kitu cha ajabu sana. Wakati anaondoka, ameondoka, kati ya kitu kimoja hapo alichowaambia ni kile kilichoandikwa kwenye Matendo 1:8. Nanyi mtapokea nguvu
Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu na Samaria na Uyahudi wote mpaka misho ya nchi. Sasa tufuatane vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuiache kwanza hii Matendo 1:8. To fast forward twende Matendo 4. Matendo 2. Ngoja tuone pale. Uone ule mstari wa kwanza mpaka wa 41. Matendo 2. Petro naye alikuwa kwenye ile group. Maana waliambiwa subirini humu mjini, mviko uwezo utokao juu. Na Roho Mtakatifu akawashukia, na ndimi za moto zikawakalia. Unajua kilichotokea? Walianza kuzungumza kwa lugha mpya. Na wakati watu wanawasema na kuambia ya kwamba hawa wamelewa na mvinyo mpya, Biblia inazungumza kitu cha ajabu sana kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Cha ajabu sana. Unahitaji kusoma ilivyoandikwa. Utaona vitu vya ajabu sana viko pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa sababu unaposoma unaona aliyesimama kujibu alikuwa Petro. Na maandiko yanatuambia aliposimama kujibu na wenzake wote walisimama, lakini yeye ndio akawa anaongea. Kasome kule mwisho. Alipowacharaza injili, wakaokoka watu wangapi? 3,000. 3,000. Kwa hiyo miaka mitatu haikumfanya kuwa mvuvi. Ilikuwa inamtrain. Yesu ni nani? Matendo 1:8 ilipokuja kutimia kwenye Matendo 2 ilimbadilisha. Anasema Roho Mtakatifu akiwajilia juu yenu, zile nguvu zake mtazipokea. Sasa angalia, nanyi mtakuwa. Anaposema nanyi mtakuwa, manake mtakuwa vile ambavyo hamkuwa. Kitakachofanya muwe jinsi Mungu anavyotaka muwe ni nguvu za Mungu zinazokuja na Roho Mtakatifu. Sasa angalia msisitizo aliokuwa nao, power, ile anointing ya Roho Mtakatifu pale kwenye kazi ya kumbadilisha mtu ili awe. Tunaenda sawa sawa. Ndio maana kwa wale ambao wamejazwa Roho Mtakatifu na wanazungumza kwa lugha mpya, unapoona sura yako ambayo Mungu alikufanya wakati unaokoka, wakati unajazwa nguvu zake, inaanza kupotea, endelea kunena kwa lugha, unamwambia, unataniambia ni kwa ajili ya nini? Utakuwa unamwambia Roho Mtakatifu, sijui utakavyofanya, lakini mimi sio ile sura ambayo Mungu alinitengeneza wakati naokoka. Ninaona kuna vitu nimepungua, ninaendelea kunena, endelea kunitengeneza. Biblia inazungumza, inasema mtu anenaye kwa lugha anajijenga nafsi yake. Kuna kitu unatengeneza ndani yako. Kunena kwa lugha kwanza haijawa ya mtu mwingine. Kunena kwa lugha ni kwa ajili yako, mawasiliano yako na Mungu. Kunena kwa lugha ni kwa ajili ya kukusaidia wewe kujenga mahali ambapo bado hapajengeka, kufuatana na Mungu anavyotaka uwe katika maisha yako kuanzia sasa na kesho yake. Mungu alimbadilisha, anasema nanyi mtakuwa mashahidi. Maana yake ni kwamba hamtakuwa vile ambavyo hamkuwa. Unataka kubadilika? Jifunze namna ya kumpokea Roho Mtakatifu na nguvu zake, ili akuandae kwa ajili ya kujiandaa na kesho yako, ambayo inamhitaji mtu mwingine ambaye sio wewe. Inamhitaji Petro mwingine, sio yule ambaye alikuwa anamkana Yesu. Unafikiri kwa nini Yesu aliamua kumtumia Petro kwanza kwenye mahubiri? Kutengeneza ushuhuda. Petro alipoteza ushuhuda katikati ya wenzake. Walikuwa wanamuona ni shetani ambaye alikuwa anampinga Yesu. Wanamuona huyu jamaa hana msimamo.
kumetokea tu shida kidogo, kamkana Yesu, tunamwekaje kuwa kiongozi wetu? Haiwezekani kabisa. Hata kile Yesu alichokuwa anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, walikuwa wanatazama. Hakutakiwa Yesu hata kufanyia mfano huo, walikuwa wanatizama, lakini Mungu alikuwa anajua kesho ya Petro. Na ndio maana alipokuwa anamwambia, shetani amewataka kuwapepeta kama ngano, lakini Petro, najua kesho yako, unahitaji msaada wa maombi kuliko wengine. Ninakuombea wewe kwa sababu una kitu cha uongozi ndani yako. Ulipokuwa hutaki kuendelea na mimi, unataka kwenda kuvua samaki, wakakufuata bila kujua kwa nini wanaenda kukufuata. Hata wale wanafunzi wangu ambao huko nyuma hawakuwa wafugaji, hawakuwa wavuvi, na wenyewe wakakufuata, hawajui hata kuvua hata siku moja. Lakini kwa sababu umesema ndani yako kiko kitu cha uongozi, lakini unawaongoza wenzako kwenda kufanya mabaya, unawaongoza wenzako kwenda kuasi. Leo ni siku ya Bwana, na Bwana atateremsha nguvu zake zikubadilishe ndani yako ili usimame pamoja na Yesu. Inawezekana ushuhuda wako umeharibika, lakini ziko nguvu za Roho Mtakatifu ambazo utakuwa shahidi. Maana yake utakuwa mtengenezaji wa shuhuda, maana yake utakuwa ushuhuda kwa wengine. Wale ambao walikuwa wanasema huyu alikuwa hafai kabisa, ghafla watakutazama kwa sura nyingine, kwa sababu watakuta unatembea kwenye kesho yako ambayo hawakutegemea utakuwa nayo. Hawajui ya kwamba Mungu amekuandalia kesho yako ambayo hakuna mtu mwingine ataingia hapo, labda wewe umeikataa. Musa alishindwa, Joshua akaingia kwenye kesho ya Musa, na Mungu akamwambia, kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakuwa pamoja na wewe. Hiki pengele hakikuwa cha kwako, kilikuwa cha Musa, lakini kwa sababu alikuhamishwa hapa na kupa nafasi wewe, nitakuja na upako ule ambao uliokuwa juu ya Musa ili uweze kwenda umalize kazi aliyoanza. Resendarabashaka. Unajua, ninaposikiliza maneno haya ninajua kuna kesho kubwa sana kwenye nchi hii ambayo inahitaji watu ambao wameivishwa na Mungu kwa ajili ya kubeba kesho ambayo Mungu ameipanga. Sio swala la kubahatisha, ni swala la kuandaliwa. Ukiona kimeundwa, kimeandaliwa. Kuna maandalizi ambayo Mungu anafanya ndani ya mtu. Hakubebeshi tu ukawa kama robot. No, wewe ni mtu na maamuzi yako. Mungu anakutengeneza ndani yako. Kazi moja wapo ya upako wa nguvu za Roho Mtakatifu ni maandalizi. Ni maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mfano wa mwisho. Mfano wa mwisho ni wewe. Ufunuo 19. Mfano wa mwisho ni wewe. Ufunuo 19 ule mstari wa 10. Yohana anaandika, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako. Alafu angalia, anapozungumza mimi ni mjoli wako, maana yake ni mtenda kazi pamoja na wewe na ndugu yako. Tunafanya kazi hizi pamoja na ndugu zako. Alafu anawaambia kitu cha ajabu sana. Anasema hivi, nataka utizame hii kipengele kile cha mwisho kabisa. Anaposema ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Ushuhuda wa Yesu ndio roho wa unabii. Kitu ninachotaka uone, kwa nini nasema mfano huu ni wa kwako. Nimekuonyesha habari za Daudi, nimekueleza habari za wana wa Israeli, nimekusemesha habari za mfalme Sauli, nimekusemesha habari za Petro. Unawatazama, unawaona walipita katika ngazi yao, hutaki hata kujilinganisha hata kidogo. Kwa hiyo unajitoa kabisa,
huoni Mungu akikubadilisha kama alivyowabadilisha. Lakini usisahau walikotoka. Usisahau walikotoka. Daudi alikuwa anachunga kondoo. Hata kufikia umri wa kwenda kuwa jeshini alikuwa hajafika. Daudi nyumbani kwake alikuwa hana ile heshima ya kwenye familia. Kwa sababu unaona ilipofika ibada, Samuel ameleta mtoto, ameleta sadaka na mafuta kama Mungu alivyomwamuru. Yesu aliita watoto wote kasoro Daudi. Mpaka alipoulizwa kwa nini? Alikuwa na assignment. Kondoo alikuwa ananyonyesha, wamezaa wengi. Kwa nini nimtoe huko aende kwenye ibada wakati kuna kuku wa kuwapa chakula, wakati kuna ng'ombe wa kukamua? Wacha akamue ng'ombe, wengine tutaenda kwenye ibada. Angalia, ibada walioenda haikumchukua hata mmoja. Inamsubiri ambaye hakwenda ibada. Kwa ile kwamba kwenye ibada huendi mara kwa mara, usije ukafikiri Mungu atakuacha. Maana kuna watu wanaomkimbia Mungu. Mungu anapowasemesha wanamkimbia, wanakwepa. Unaenda ukakwepa unapotaka kukwepa. Lakini mbinguni wakisema hatoki mtu hapa, hakai mtu hapa, hali mtu hapa, mpaka huyo ametokea, uwe na hakika utatafutwa kila mahali, kwa sababu hakuna mtu anataka kuendelea kukaa mahali pamoja. Kuna buffet iko hapo, wamekatazwa kula kwa sababu Daudi hayupo. Kama wewe ndio Daudi, umezuia huyo kiongozi asile chakula, amekataa kiti cha baba yako, amekataa kula, anasema atuendelee na kitu, ibada ndio imesimama hapo, wote tunatakiwa kumsubiri aletwe. Umewahi kufikiri Daudi alipofika pale alafu aambiwe ya kwamba tulikuwa tunakusubiri? Unajua kitu cha kwanza atakachosema? Kwani mimi ni nani? He was a king before he was a king. Kwa Mungu alikuwa mfalme. Kwa Samuel alikuwa mfalme. Kwa babake mchungaji wa kondoo wake. Kwa kaka zake mdogo wao anayeshughulika vitu vya nyumbani. Lakini amebeba kesho ya kwake kubwa, ambayo ndani yake imebeba na kesho ya babake, imebeba na kesho ya mamake, imebeba na kesho ya ndugu zake, imebeba kesho ya nchi yake. Hiyo imefichwa kule ndani na kusemesha wewe ambaye unanitazama na kunisikiliza mahali popote pale ulipo, na hapa kwenye viwanja vya Tanganyika Packers, tizama ndani ya moyo wako. Tizama ndani ya moyo wako. Kuna kesho ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako, ambayo inawezekana hujawahi hata kuisikia, hata sikio lako halijawahi kusikia, jicho lako halijawahi kuona, lakini Mungu amekuandalia wewe, na saa imefika. Na ndio maana nguvu za Roho Mtakatifu ziko kwa ajili ya kukusaidia, ili aanze kukuandaa kwa ajili ya kujiandaa na kesho yako. Kwa sababu Mungu anataka akubadilishe, kwa sababu kesho yake inataka mtu aliyebadilika ndani yake, aliyeandaliwa ndani yake. Haleluya, haleluya. Ninakueleza ili unaposikia ushuhuda wa hao wengine, jisemeshe mwenyewe, hilo ni neno la unabii kwako. Kama alivyomsaidia Daudi, atakusaidia na wewe. Kama alivyomfuata Daudi, atakufuata na wewe. Kama alivyompigania Daudi, atakupigania na wewe. Hallelujah, hallelujah. Glory to God, glory to God. Daudi alipiganiwa kuanzia nyumbani. Hawakutaka kumkaribisha mahali popote pale kiko kitu cha Mungu. Mungu akaamua amempigania, akaletwa na kiti chake hakikweko. Unasema ni kwa namna gani? Wewe unafikiri kwa nini Samuel alisema akae mtu hapa? Kwa sababu tu angesema wakae, kuna mtu angekalia kiti cha Daudi. Sasa kuna mtu anakaa hapa. Hakuna mtu anakaa. Kwa sababu wakikaa tu
kuna mtu atakayejihesabia haki atawahi kiti. Kumbe Mungu ana kitu kingine. Kasome habari za Sauli. Kasome habari za Sauli. Hakuwa na wazo, hakuwa na mpango. Yeye anakimbizana na vitu vya nyumbani kwao. Lakini kumbe Mungu ana kitu kingine. Akambania huko njia. Ule ni ushuhuda kwako. Ni ushuhuda kwako. Endelea katika shughuli zako za kila siku. Lakini usishangae ukikutana na Mungu njiani akabadilisha maisha yako. Akabadilisha maisha yako kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Wangapi wamenielewa hapa? Jesus. Barabashako. Nitaomba hapa nguvu za Mungu. Angalia. Hizi nguvu za Mungu ni kwa yule ambaye anataka kubadilishwa. Unataka Mungu aingie ndani yako akubadilishe uwe jinsi anavyotaka uwe. Aendelee kukuandaa na kukutengeneza uko ndani. Kutengeneza uko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili baada ya miaka kadhaa watu wako watakapokuwa wanakutazama wanasema hatujui. Nilishangaa sana kwa wale wanaosikiliza muziki wa Injili na wanasikiliza nyimbo za kina Billy Gaither na Gloria Gaither na kusikiliza zile homecoming series zao. Siku moja walikuwa wanaongea na baba mmoja, sasa ameshafariki, lakini kati ya waanzilishi wa nyimbo walizokuwa naimba kwenye redio zamani. Kwa kuna kwenye homecoming series anakaribisha waimbaji tofauti na kuna nyimbo ambazo zili trend kipindi hicho, wanaimba wanajifunza wote. Kwa hiyo kafika wimbo wa huyo baba, alikuwa mtu mzima kuliko akina Bill Gaither. Wakati wanaongea ameenda, alikuwa anaimba na kupiga kinanda. Wakati ana konyeza na kubonyeza kinanda zile button, akainua kichwa alafu akawaambia wenzake akisema, miaka ile wakati Bill Gaither alipokuwa anaanza hizi homecoming series, mimi sikujua kwamba kitakuja kuwa kitu cha baraka namna hii. Wakamuuliza kwa nini? Akasema, ningejua ningejiunga naye mapema. Yule mzee aliendelea kwenye homecoming series mpaka alipokuja kufariki. Lakini ninachotaka kukuambia ni hivi: wakati wengine hawaoni, shikilia mbegu iliyoko ndani yako. Usisumbuke wakati hawaoni, kwa sababu mbegu iko ndani yako. Wewe endelea kukaa chini ya nguvu za Mungu na msaada wa Mungu na neema ya Mungu. Endelea kupalilia. Neema yako itachanua. Na neema yako ikichanua, watakupa mkono wa shirika. Hallelujah, hallelujah. Funika macho yako, tuombe kwa ajili ya sadaka kwanza, alafu naenda kuomba kwa ajili yako. Mungu aliye hai, sifa na heshima ni za kwako. Ni neema iliyoje kutupa siku ya kwanza ya stahi hii na kututazamisha mambo makubwa namna hii. Asante kwa sababu kwa sauti kubwa unatusemesha tuna kesho nyingine inakuja. Tumekuelewa Mungu, tumekusikia. Tupe neema ya kupokea kwamba kuna kesho nyingine inakuja katika maisha ya mtu mmoja, ya magrupu, ya maeneo, kuna maisha ya nchi, kuna maisha ya kanisa na huduma mbalimbali. Kuna kesho mpya inakuja. Asante kwa sababu ya upako wako ulioutuma, Bwana, kama vile ulivyokuwa unawatumia watu wako upako kwa ajili ya kuandaa ili wapate kujiandaa.
kwa ajili ya kesho yao. Mungu, katika jina la Yesu, sadaka hizi Bwana tunazitoa kwako kama shukrani, kwamba asante umesema na sisi. Asante kwa sababu umeona mioyo yetu. Hatuwezi kusema tumeelewa kila kitu, ila tumeona ulivyoanza, tumesikia ulivyoanza. Hatuwezi kusema Bwana tunaijua kesho yetu, tutakuwa tunakudanganya. Tunakujua wewe, na wewe ndio umebeba kesho yetu, na sisi tunajibananisha na wewe, hatukai mbali na wewe. Sadaka hizi ni neno Bwana la kwetu kutoka kwenye mioyo yetu kukushukuru wewe, kwamba pamoja na madhaifu uliotuona nayo bado umeamua kutufuata. Pamoja na madhaifu aliyokuwa nayo Petro, hukumwacha. Hata alipokukana mbele za watu, hukumwacha. Hata alipokusemesha maneno magumu, hukumwacha. Mungu, katika jina la Yesu, sadaka hizi ni neno la shukrani kwetu, kwamba ungeangalia mabaya, nani angelisimama? Hayuko. Wewe ndiye unayetutizama kwa jicho la msalaba, jicho la nguvu za damu yako, ambako ndani yake tunapita kwenda kwenye kesho yetu, na Roho Mtakatifu akituandaa. Asante kwa sababu ya uaminifu wako na msaada wako ulio mkuu. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Bwana mwingine kama wewe, hakuna mfalme mwingine kama wewe, hakuna mwandaaji mzuri kama wewe, hakuna kocha mzuri kama wewe, hakuna trainer mzuri kama wewe, hakuna mentor mzuri kama wewe. Hayupo. Bwana, katika jina la Yesu, ndani ya mioyo yetu tuna kiu ya kuiona hiyo kesho uliyoiandaa. Tunajua mahali tulipo, saa nyingine mazingira yanatuambia haimwezi kuiona hiyo kesho Mungu aliyoandalia, na sisi tunamwambia shetani, kaa mbali na sisi. You are a lying spirit. Iko kesho iliyofichwa ndani ya Mungu ambayo shetani hajawahi kuiona wala hajui hata itakavyokuwa. Anajaribu kubahatisha ndio kilichoko mbele, na ndio maana alikuwa anabahatisha kuwaua wakina Musa wakiwa tumboni na wakiwa wanatoka, kwa sababu alikuwa anajua hawa jamaa wana kesho yao na sijajua itatokea wapi. Mungu, katika jina la Yesu, endelea kuficha hizo kesho, shetani asione, lakini wewe uonaye Bwana, katika jina la Yesu, zizingire Bwana kwa mkono wako wenye nguvu. Mkono wako wenye nguvu Bwana uwe safina yetu, katika jina la Yesu Kristo, kutuficha katikati ya mamba, kutuficha katikati ya wawindaji, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ni Mungu aliye hai. Sadaka hili neno la shukrani Bwana kwako, kwamba ulichoandaa ni kikubwa. Asante kwa sababu wewe ni mkubwa kuliko kile ulichokiandaa. Asante kwa sababu wewe ni Bwana, hata kama hicho ni kikubwa kuliko sisi, lakini wewe unayetuandaa ni mkubwa kuliko hicho. Kwa hiyo sisi Bwana hatutaogopa ukubwa wake, tutategemea ukubwa wako ili kubeba kile kilicho kikubwa kuliko sisi. Wewe ni Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Karabashaka ramandarabasika. Sema na Mungu dakika kidogo. Ninasikia watu wakiongea na Mungu, na Roho Mtakatifu ananiambia wapi nafasi waongee na Mungu. Alafu nitakuruhusu toe sadaka. Zungumza na Mungu juu ya sadaka yako. Zungumza na Mungu. Sadaka yako imebeba moyo wako. Kumbuka hili. Sijui kwa upande wako, lakini najua kwa upande wangu. Darabashako. Kiu ya kesho aliyotuandalia mbele ni kubwa kuliko mapambano na gharama za mahali nilikotoka. Rabashakorobosiki. Rapakoko. Ushuhuda unaokuja mbele ni mkubwa kuliko uliotoka huko nyuma. Resa karabashaka. Rapakoko. Hufanani na watu ambao unaona wakiwa na kesho kubwa, lakini uhitaji kufanana na watu. Unahitaji kufanana na Yesu aliye na kesho yako. Unahitaji kukaa naye karibu, aliye na kesho yako. Rika shatarabashanda. Rapakoramanda rabasaka. Resenda rabakoria pasa. Ninaomba waimbaji wasogea hapa. Wahudumu wapite kwa ajili ya sadaka. Endelea kuomba. Wapite kwa ajili ya sadaka. Tunakwenda kuomba hapa.
Rabashakorobosiki. Ramandarabasaka. Rashandarabashaka. Rekandarabasaka. Resandarabako. Rabakariandarabasiki. Rapakorobosi. Rekamandarabasaka. Rekandarabasaka. Rapakokoriandarabasiki. Kwa wale ambao mnatufuatilia kwa njia ya redio, kwa njia ya mtandao, mahali popote pale mlipo, kama unatutizama kupitia kwenye YouTube au kwenye television ya Upendo, kwenye kioo chako unachotumia kututazama na kutusikiliza, kuna namba zinapita hapo, zitumie kwa ajili ya kupeleka jina lako na kupeleka maombi yako au shuhuda wako na sadaka yako. Na kwa wale mnaotusikiliza kwa njia ya redio, kama umekuwa ukitufuatilia mara kwa mara, tumia zile namba tunazozitoa kila mara kwa ajili ya sadaka na kupeleka maombi yako na shuhuda zako. Kama ni mara yako ya kwanza, shika kalamu yako na uandike. Hizi namba unaweza kutumia kupeleka sadaka, kupeleka maombi yako na kupeleka shuhuda zako.